Leo njoo tuangalie matatizo ya IDE na tuyasolve. Kwanza kuna kipindi inatokea VS Code ina change. Mwenzetu mmoja aliniuliza, "Hivi mwalimu, kwa nini uliamua kuchagua VS Code?" Sababu VS Code leo iko na wewe, kesho inakuchangia, kila siku ina change. Leo unaiseti make nini, mnaelewana? Kesho ukiandika na ngombe, bwana hapo unaandika nini hapo? Naambia bwana naandika make. Make ndo nini? Hii make sinatumia GCC. Hiyo GCC ndo nini? Futa bwana kodi zako hizo, mimi sizielewi. Wakati jana tumeelewana hapo, unaiseti tena, inafanya kazi vizuri, mmekubaliana. Kesho ukija shabadilika, bwana toa hizo kodi sizielewi hizo. Wewe vipi bwana? Unaonekana hujajua masomo ya programming. Sasa unashangaa ameshafika level advanced. VS Code na mimi bado niko zero yani da. Sasa leo tuangalie tunasolve matatizo. Kwanza nini sababu VS Code kupoteza data? Kompyuta ipoteze data. Kwa nini inatokea? Tatizo liko hapa. Mimi nitafungua my computer. Hii ni this PC, right click, naenda kwenye properties yake. Kama unatumia Windows 7, bonyeza computer. Kama Windows XP, sidhani kama kuna mtu anasoma programming kupitia Windows XP. Kwani kuna ubaya? Hakuna ubaya. Kama vifaa unavyo, utafanya chochote, hamna tatizo. Tutakuja kwenye advanced system setting. Hata nikate isije kusumbua kuchanganya. Mimi nipo hapa kwenye kitu inaitwa environment. Hapa ndo kwenye tatizo. Sisi tulisema vipi? Wakati tunaanza mwanzoni tuliandika hapa jina gani hapa? Tuliandika hapa MinGW. Tatizo liko hapa. Jina litakiwa liwe MinGW. Kunjo hapa edit, mwambie bwana jina lake itakuwa ni path. Utakuwa umemaliza tatizo. Wengine wanasahau wanachukua linki mwisho kwenye MinGW. No, hakikisha linki yako inaishia kwenye bin. Tumemaliza hapo Okay, mimi nafunga hii. Nimemaliza. Okay. Lakini bado anavurugu mechi, anaona vurugu mechi. Kwa sababu kwanza VS Code ukishusha ina maswali kibao na vikorokoro si vile. Okay, njoo tukupe program nyepesi tu. Kuna program inaitwa Notepad++. Huenda kuna siku ushai kuiona. Njoo tuitumie hii program. Tunaweza kuirun program C. Ndambia Notepad kupitia hii program. ++ download hapa. Picha yake iko hapa, ambaye wengine wanaweza kupata kumbukumbu. Picha yake ni imeona. Njoo tena. Download. Njoo hapa. Hii ina matoleo yote. Ina 32, 64, chagua unayotaka. Ni program nyepesi, njoo kwenye download, mwambie download. Of course tutachagua kwa mujibu wa nini? Operating system yako, kama ni Mac, kama ni Windows. Ukisha download njoo run, nitaambia run. Itaka haina kazi. Program ikija hapa. Kuna lugha kibao, sisi tutatumia Kiingereza. Mwambie next. Ni program ya MB ngapi? Hii program ina ukubwa wa MB 4, yani ndogo zaidi. Mwambie next. Weka hapa kweke shortcut kwenye desktop, mwambie install. Link ipo chini kwenye video. Imeisha, ni simple. Mwambie finish. Atakufungulia hii program hapa. Hii inaitwa Notepad++. Umeona? Nataka nitumie kutengenezea program C au kufanyia kazi kwenye lugha C. Nafanyaje? Simple. Mpaka hapo ushamaliza. Njoo hapa mwambie new, unaweza kuandika kodi mpya. Ili usipate taabu, mwanzo kabisa mwambie chagua lugha. Kwa hapa njoo mwambie lugha nataka kutumia. Nataka lugha gani? Nataka lugha inaitwa C. Mpaka hapo ushamaliza. Hizi ni sehemu ambazo zile kazi ambazo unazifanya zote zinafunguliwa kama ilivyo VS Code. Kwa hiyo kata hapa kama utaanza upya. Nataka nianze project. Kwanza njoo save to set workspace. Sema ambayo nitaona mafaili yangu. Njoo hapa kwenye view, mwambie folder as workspace. Kama itakuwa kuna folder uliko ushalifungua. Kwa hapa njoo mwambie folder as workspace. Atakufungulia hapa. Right click, add. Nenda kwenye sehemu ambayo kuna ile folder ambayo nalikusudia ndio liwe workspace yako. Ya ndani yake lina mafaili yako. Mfano mimi hapa nimefungua hii. Mwambie select. Atakufungulia folder lako na mafaili yako yaliyokuwa ndani. Hii hapa ni library ya c.cs50 na hii hapa ni file la C. Ukitaka kuona bonyeza mara mbili. Umeona? Bonyeza mara mbili. Na hii ina uwezo kama unavyoona VS Code inasoma karibia mafaili yote. Kifupi lugha zote hapa unasoma. Ukishakuja kwenye do utakuta hapa kodi zako hizi hapo. Nimeandika kodi hizi hapo.
njoo tuangalie tunatumiaje. Nimeweka string ili nikuoneshe string una run vipi. Okay. Hii program inafanya kazi kama VS Code. Na run vipi? Ili urani au uone sehemu ya kuandika ya kurania kodi, njoo hapa kwenye plugins. Kuna kitu kinaitwa npp exec. Kwa vile wewe ni mpya utaona isemi. Kwa ili uione njoo hapa katika plugins. Hapa iselect hiyo program utaikuta iko hapa. Iselect inaitwa npp. Mimi hapa kwa vile nishaishusha sio nimeona. Kwa ukishaiona iselect mwambie install. Bonyeza install. Ata install. Kama ipo maana yake hakuna haja. Hapa tunaongelea kama utakuwa haukuiona hii inaitwa npp exec. Njoo hapa ameona show. Atakuonesha hapa chini umeona. Kwa hapa ni sehemu ya kurun program zako. Madam kule umeweka path ya minji.w. Kwa hapa tu utakuja tufanyaje? Utaandika compiler yako. Mwingine ananiambia kumbe hata hapa pia compiler inahitajika. Iko hivi. Compiler ni nini? Compiler ni faili ambalo tumesema kuna interpreter na compiler. Interpreter kiufupi ni program ambayo kazi yake hasa ni kuangalia makosa kwenye kodi yako basi. Tumemaliza. Yaani inapitia kama kuna makosa kabla ya kufika mwisho. Ili usije kama umetengeneza program afu ifanye kazi afu hata ujue hapo umekosea. Ndio akaweka kitu kinaitwa interpreter ambacho kinakuwa kinapitia kodi zako zote kukwambia bwana hapa kuna tatizo liweke sawa kabla hujafunga. Sijui umenipata? Okay. Kwa hapo utatumia compiler of course ni minji.w. Kwa nini tunatumia minji.w? Kwa sababu ndio compiler ambayo inahusu lugha C na C++. Sijui umenipata? Kama unataka kutumia minji.w lazima utatumia pia compiler inaitwa GCC ambayo pia ipo ndani ya minji.w. Kwa kama ushashusha minji.w hakuna haja. Okay, kwa hapo utaandika kama kawaida utaandika GCC. Hakuna setting yote kwa sababu ya program ipo. Wewe kule umewekia path. Hii hapa ni ile terminal. Hao watu wamekuja na terminal yao lakini imeunganishwa na terminal ya Windows. Kwa maana inachukua data kutoka kule kwenye environment. Hapa nitaandika kwa mfano GCC ili file inaitwa do.c 0 mstari 0 kama kawaida do taandika do1.exe. Umundani nimetumia get c kwa maana kuna nini? Kuna cs50, taambia cs50.c. Tapiga enter. Angalia hapa anakuambiaje? Anakuambia hilo faili alipo kwa nini? Kwa sababu wewe una run program, yani program hapa haijui una run mafaili yako wapi. Unataka kumwambia bwana mimi nataka ni run mafaili ambayo yako hapa. Kwa hapo utafanyaje? Njoo kwenye setting tena. Katika setting yake hapa kwenye plugin kuna kitu kimeandikwa follow current directory, yani fuata path ya sehemu husika, yani folder langu. Yani kodi zangu ambazo nazirani hapa zipo kwenye folder langu. Kwa weka tiki hapo, weka tiki pap. Sasa hivi ukija tena kurejea ili kazi utakuta nifanyaje? Imetengeneza. Okay, na run vipi? Kama kawaida mwambie kutokea hapa run do1.exe. Bonyeza. Utakuta ameandikwa nini? Andika ujumbe. Utaandika labda hello. Anambia hello. Of course hapa maneno yameingiliana kwa sababu hapa sijaweka nini? Sijapiga space, sijapiga enter au sijaweka paragraph. Kwa programu yako hapa imefanyaje? Imemalizika. Program simple, nyepesi, haina vurugu. Pia una njia mbili za kurun program. Una uwezo wa kurun kupitia hapa na una uwezo wa kurun kupitia nini? Kupitia hii sehemu ya run. Bonyeza F5 kama shortcut yake, atakwambia programu yako iko wapi. Njoo hapa itafute ni do1, mwambie open. Basi sasa hivi ukija automatically atakufungulia hii program. Kwa sababu hapo una select mara moja tu. Ukipitia njia hiyo maana yake utarun kupitia CMD. Umeona? Andika ujumbe wako, utawaambia hello. Changamoto ya CMD ni kwamba unapomaliza kurun kama ndio umefika mstari wa mwisho CMD haisimami kwa sababu sishafika mwisho, kwa maana inajifunga. Kwa hiyo ili isimame uone matokeo yako lazima uongeze mstari mwingine chini. Sijui umenipata? Settings zingine ni nini? Nataka nibadilishe labda rangi na vitu mbalimbali. Okay. Kuna setting hapa, njoo kwenye style. Hapa kuna vitu mbalimbali. Kabla hujachange hapa kisha unachagua lugha husika. Kwa mimi natumia lugha C hapa.
badilisha. Umeona? Nimechange na hisi. Nimebadilisha huko juu. Mwambie save. Hii unaruhusiwa kuipandisha, kuishusha kama ile kifupi. Unaruhusiwa kuiweka huku, ichukue hapa, iweke huku. Umeona? Ishushe unapotaka, ilikuwa hapa. Popote unapotaka unaweza kufanyaje? Ukaiweka, unaweza kaiweka juu wewe mwenyewe unavyohitaji. Okay, mimi nitarudisha chini na unaweza kuitoa kabisa ukaiweka hapa. Unaweza kuifanya hivi hapo. Programu yako yapo, tumia kama unavyohitaji. Mwandiko huu kama unaona mdogo pia na nyeupe hapa hapa kwenye plugin tena kama kawaida. Hapa maandika kuna kitu kinaitwa console font. Ambapo console ndio hiyo sehemu hiyo. Hiyo rangi nyeusi yani terminal maana yake. Kwa njoo hapa weka labda 15, mwambie okay. Utakuta kazidisha mwandiko, umeona? Kwa unaona vizuri sasa hivi. Acha niweke hapa. Programu yako hii hapa. Kila kitu unakiona kiko sawa, umeona? Okay. Mwingine bado anapata tabu hata programu hii sielewi. Mwingine ananiambia anaruhusiwa kutumia Mac. Toa, acha tutoe ujumbe. Mac ipo, ila hapa kilichokosekana ni kwamba kuna string hapa tumeiweka, alakuwa hii string ifanyaje? String hapa ipo. Kwa Mac unaweza kutumia kama kawaida. Kwa sababu nimeandika Mac. Nitaandika ujumbe wote, naandika labda sasa. Okay, nitamwambia Mac, akishona save. Katengeneza, umeona? Kwa sasa hivi nikiandika do.exe utaona kaandika sasa, umeona? Kwa ufanye unachotaka. Mwingine ananiambia bwana mimi huko sielewi kinachoendelea. Kakugulika wewe kashindwa. Okay, njoo kwenye save. Njoo tukupe program nyingine. Program gani? Tutatumia program inayotumika sana na watu wengi kurun kodi za C au C++. Of course, kuandika kodi utaandika hata kwenye notepad. Tumesema hivyo. Tatizo hapa sasa hivi tunatafuta nini? Compiler ndio vurugu mechi. Kama unayo compiler, program zote kwako zinakataa, tumia nini? Tumia notepad. Ukishamaliza unaenda kuicompile wapi? Kwenye CMD. Tumesoma utaandika cd, utaweka path ya program yako, utafanya compiling. Okay, mimi hapa nitaandika code block. Utaikuta hapa jina lake hilo. Unaweza kudownload hapa, huu ndo mtandao wenyewe. Unaweza kuja hapa ka download. Unaweza kuja hapa nini? Our folder ambao minji.w tumeikuta huko. Okay, ukishafika hapa bonyeza download the binary release. Kama ni Windows utachagua hapo unahitaji nini hapa? Unahitaji setup ipi? Kama unayo minji.w ushashusha, maana yake utadownload hii ya mwanzo kabisa. Hitaji tena minji.w. Mwingine ananiambia tena minji.w inahitajika. Kama tulivyosema minji.w ni compiler. Hizi program unazoshawia sasa hivi ni sehemu tu ya kuandika kodi, lakini kodi zinatokaje hazihusiki. Zenyewe zinakugea uwezo tu wa kuandika kodi ama kuzitengeneza, kuzifunga zikakugea application. Mwisho lazima uwe na nini? Compiler. Na compiler ambayo inajulikana kwenye lugha C ni minji au GCC ambayo ipo ndani ya minji.w. Kwa maana nitaandika code block. Kwa kama nayo compiler nitachagua hii. Kama ndo kwanza unaanza chagua hii kwa sababu hii ina compiler ndani yake. Umeona? minji.w hapa. Kumwambie download. MB ngapi? 145. Kubwa kidogo. Usisahau kuchagua biti yako hapa. Lakini mwingine anaenda tu. Chagua biti, unatumia biti gani? Biti ngapi yani? Hapa nitachagua hii code block. Ikifunga hii page ya pili hapa pia amekuelezea, umeona? Kwa hiyo ulikuwa na download hii. Mimi nita download hii ambayo hii haina compiler kwa sababu compiler nayo minji.w yupo. Okay, program zetu zimeisha, mimi nitaishusha hii. Kwa hiyo nitaishusha hii program yako. Next. Yes, kama unataka kuirun. Of course bonyeza yes ili uione. Kama unaona anakuambia kabisa bwana compiler tumeiona ipo. Kwambie okay. Next. Kama unatumia VS Code na program zingine mwambie okay, mwambie no hapa kama ilivyo, mwambie okay. Kama nataka iwe default maana yake utaset kwa default. Sio muhimu. Program yako imeisha. Nini kinachofuata? Njoo hapa mwambie create a new project. Code block imechukua vikorokoro vingi sana.
Ndani yake pia hata kuna Arduino, maana yake unaweza kufanyaje? Wa kufanya project ya Arduino kwenye code block. Kwa ni program kubwa. Baadaye of course tutakuja tuitumie. Kwa tumia, chagua unataka kutengeneza project ya nini. Sisi hapa tutatengeneza project inaitwa console application. Kwa select hii, mwambie go. Next, chagua lugha. Sisi tutasoma lugha gani? Lugha C, kwa kisha unachagua lugha C. Mwambie next. Utaandika jina la project. NKC coding kwa mfano. Kama unataka kuweka folder yako maalum ndani ya project, njoo hapa weka kabisa select folder lako. Mimi folder langu ilikuwa nimechagua inaitwa ndani. Mwambie select folder ile hapa. Next. Hapo usifanye chochote, anakuambia tu compile lako utatumia ni GCC. Mwambie finish. Umemaliza. Kuweka kodi yako kwenye source, ukiingia huko ndani utakuta kuna kakuwekea kodi zako za kuanzia. Kwa kaliadi ile folder, lakini ndani pia kakuwekea nini? Kakuwekea kabisa file ya kuanzia. Kuna printf hello world. Umeelewa? Okay. Njoo tu run vipi? Ili kuirun utakuja hapa. Inaitwa build and run. Kwa maana yake anaitengeneza kisha unairun. Hapa maana yake unairun peke yake baada ya kuitengeneza. Kumwambia build and run. Atakufungulia nini? Atakufungulia hii. Maliza. Bonyeza any key to continue. Meisha. Ongeza nambia kwenye simu. Kwa watu ambao wanatumia simu, hakikisha unafuatilia maelezo ambayo tulikuwa tumeyatoa somo la mwanzo kabisa kutengeneza IDE. Tulisoma kuna IDE ya online na ya offline. Online inatumia internet, sio kubwa kivile, sio nyingi. Ingia kule, tumia bando kubwa, ni sehemu ya kuandika. Kwa hiyo chukua bando lote ni KB. Maandishi mara nyingi ni KB. Kwa ingia kule, fanya kodi zako. Kuna program zipo unaweza kuzitumia kwenye Play Store, zitafute zijaribu. Uandika tu C programming au C coding. Program utazikuta, chagua ambayo unahisi inaweza kukufaa, zijaribu. Ambayo utaona inafaa, kwa sababu nyingi zinashindwa kurun kodi baada ya kuziweka. Nadhani kuhusu IDE ugomvi wake umeishia hapa. Kama bado unapata tabu, comment huko au toa taarifa tujue nini kilichobaki. Uko tayari kuingia vitani? Twende.